Sasa kwenye alienda kuoa, juu nilikuwa na uchungu sana, nikawafuata huko. Nikamwambia msichana, acha kudanganywa. Bwana yako muende mpimwe. Sasa mimi na claim mgonjwa, wewe umeolewa, sasa itaenda aje? Msichana alibebana akaenda. Akaruka, ilikuwa mwezi wa pili, akaruka mwezi wa 4 akaoa tena. Sasa akaniambia tumewachana. Mimi nimeoa, wewe ni mashida tu juu nilikuwa na bleeding kila wakati. Mpaka sasa hata inabidi nikilala niweke karatasi. Sasa akaniambia mimi nimeoa lakini ujue tumeachana. Nikamwambia ni sawa, nikawafuata tena huko. Akaninyang'anya sasa huyu mtoto, akaenda nayo huko. Lakini niliomba Mungu anipe nguvu. Nikawafuata mpaka huko, nikaambia msichana mjipange uende na bwana yako visiti. Msichana aliniambia yeye hakuna visiti anaenda. Unajua mtu kama ni tasa anaweza ongeanga kila kitu. Hakuna kitu tasa aongeangi. Wewe kama wewe ni mgonjwa, pambana na hali yako. Sasa hiyo kijiji kwenye walihamia kwa kijiji. Sasa hiyo kijiji kuna wasungu walikuwa wanapima watoto peke yao. Walipofika kwa hiyo dawa wakapima yule mtoto. Juu nilikuwa naomba sana, nilikuwa naambia Mungu, kama hii maneno ajui kabisa, so ujibu kama Mungu. Kwa yule mtoto kupimwa, yule mtoto akapatikana kwa HIV positive. Yule msichana alikuwa anatukanana, yule msichana walikuwa amenipiga. Mpaka sasa nikaamua acha nirudi kwangu ni settle. Sasa yule msichana akaniita na simu, akaniambia Linet, hebu kuja. Nikamuuliza ni nini, na juzi ndio mlinitusi matusi yote, mpaka majirani wako ndio walisympathize na mimi mpaka wakanirudisha mpaka kwangu. Unaniitia nini? Akaniuliza ile maneno ulikuwa unaongea ni ukweli? Nikamuuliza maneno gani? Si huyu mtoto amepimwa akapatikana ako mgonjwa, na mimi kesho asubuhi, mimi jioni sitakuwa hapa. So hey guys, welcome back again. Ningependa leo mgeni wetu atuambie kwa majina anaitwa nani, alafu atueleze story ya maisha yake. Karibu sana kwenye show mom. Kwa majina nani? Kwa majina naitwa Linet Okongo. Linet Okongo, karibu sana kwa show ya Bob Shakwila Show. Hapa umeona watu wanafunguka roho, si ndio? Wanaongea mambo yao, na mwanzo kabisa ningependa nikushukuru kwa hii hatua ya ujasiri ambayo umechukua kuja kueleza story ya maisha yako. Sio tu usaidike, bali pia usaidie mtu wa pili pale nje, si ndio? Karibu sana. Ningependa bila kupoteza wakati tuzame kwa story yako na ujikakamue na ujishikilie tunapoanza hadi tamati, si ndio? Karibu sana. Asante. Ningependa tuanze. Kwa majina naitwa Linet Okongo. Nilikuwa nakaa Athi River, lakini kwa saa hizi nakaa Mlolongo kwa sababu ya maji. Naam, tuambie kisa chako cha maisha ambacho umekuja leo kuongelesha Wakenya. Kisa changu cha maisha kwa familia yetu ya baba yetu, tuko watoto 11. Lakini kwa saa hizi tumebaki 4. Wasita wameaga. Sasa tumebaki 4. Waliaga kwa njia gani hao 6 wote? Pole sana. 6 wote kila mtu amekufa tofauti, ugonjwa tofauti. First born wetu alikufa kama amemaliza university. Kama amemaliza tu university. Sasa ndiye alikuwa anatafuta kazi hata baada hakukuwa amepata. Tukaamka asubuhi tukapata, tuliamka asubuhi hakukuja kwa nyumba ya mama yetu. Sasa tukangoja pengine atakuja. Sasa venye ilifika kitu kama saa 3 hatumuoni. Babangu akasema tumwangalie kama analala. Tukapata ako kwa nyumba but amekufa. Sasa mamangu alichukua hatua ya kuita mapolisi na machifu.
wakachukua bodi wakapeleka mchari, tukakuja tukazika. Kukakaa kidogo, mwenye alikuwa anamfuata pia alikufa kama alikuwa ameenda Amerika, akarudi akaanza kuumwa na mguu akakufa. Huyo ndugu yako mwingine mwenye sasa anafuatana na huyo mkubwa. Sister yangu alikufa kama ameolewa, aliacha watoto wawili. Alafu kuna brother yangu pia sasa ndiye alikuwa amegraduate, alikuwa anasomea ualimu. Sasa venye alinini pale akachukua loan na kusema. Sasa venye alikatwa akatoka na pesa kidogo, venye aliendelea na kukatwa. Alikuwa mwalimu wa high school. Alikuwa mwalimu wa secondary ya. Sasa akajimwagilia mafuta. Tukasika mfupa. Poleni sana. Sasa babangu pia alikuwa na diabetes plus sukari, akakatwa mguu hapa, haikufaulu, wakakuja wakakata hapa kwa joint. Baadaye alikaka kidogo baada ya kukatwa hiyo mguu. Juu alikuwa sasa anazingatia sheria venye mtu wa diabetes anafaa aishi. Sasa baadaye alikuja akatuacha. Mamangu akatuacha. Alafu sister yangu sasa mwenye alikufa mwisho alikufa Januari hii mwaka, na tukamzika Februari. Poleni sana. Sasa naye mimi nilikuwa nimeolewa na kumbe niliolewa na mtu mwenye HIV positive. But mimi sikuwa najua. Ulijua aje? Alikuwa na mtoto. Sasa hapa nilikuja kujua juu nilikuwa nimeparalyze upande moja. Alafu nilikuwa na homa yenye haishi. So mimi nikijaribu kumwelezea kuhusu ugonjwa yangu, sikuwa naona ananisupport. Juu hata nikienda nilaswe, anaweza kuja kama dakika 5 na akuje na ndizi 2 na atoke tu na aende. So wenye walikuwa wananiona mara nyingi sasa labda ni marafiki ama majirani. So ikaendelea hivyo. Siku moja nilienda hosi na nikakaa sana kama 1 week. Sasa hapo kupewa discharge nikaambiwa niende nione daktari mkubwa kabla sijatoka. Sasa nasa kanielekeza mahali yako. Akaniambia pole sana kwa kukoita. But niko na good news yako. Kaa chini. Nikamwambia asante. Sasa hapo penye nilikaa alijaribu kuniambia tumejaribu kukutibu, but sasa ni vizuri tukuambie ukweli. Juu wewe uko HIV positive. Kulingana na penye nilishagonjeka juu nilikuwa nimeparalyze pande moja. Sikupingana na yeye, nilimwambia ni sawa. Nikaamka nikaenda kwa nyumba nikamuelezea. Kaniambia yeye hiyo story yeye ajui. Kama mimi ni mgonjwa ning'ang'ane. Yenyewe niling'ang'ana, nilienda kwa jamaa mwingine pia ako positive nikamuelezea. Akaniambia kesho 6 ukuje hapa. Nikaenda kwake, akanichukua na gari yake, akanipeleka mpaka Liverpool huko visit Haliga. Sasa venye alinipeleka huko akaniambia hapa ndio hospitali utakuanga ukikuja hapa. Sasa akaniacha akaenda kazi, lakini mimi sasa nilipanga laini, nikaona madaktari, nikapewa dawa. Sasa mimi nikakuja na madawa nikaanza kumeza. Sasa hiyo mwezi yeye akaoa. Sasa mimi nikamuuliza na wewe unaoa na mimi naongea mambo na ugonjwa. Sasa kutaenda aje juu hii ugonjwa hujanijibu hata hujaniambia chochote. Sasa yule katoto kake niko nayo wangu mwenye nilizaa sasa si alishakufa tukamzika. Sasa naendelea kulea yule mtoto. Sasa kwenye alienda kuoa juu nilikuwa na uchungu sana nikawafuata huko.
Nikamwambia msichana, acha kudanganywa, bwana yako muende mpimwe. Sasa mimi na claim mgonjwa, wewe umeolewa, sasa itaenda aje? Msichana alibebana akaenda. Akaruka, ilikuwa mwezi wa pili, akaruka mwezi wa 4 akaoa tena. Sasa akaniambia tumewachana, mimi nimeoa, wewe ni mashida tu juu nilikuwa na bleeding kila wakati. Mpaka sasa hata inabidi nikilala niweke karatasi. Sasa akaniambia mimi nimeoa lakini ujue tumeachana. Nikamwambia ni sawa, nikawafuata tena huko. Akaninyang'anya sasa huyu mtoto, akaenda nayo huko. Lakini niliomba Mungu anipe nguvu. Nikawafuata mpaka huko, nikaambia msichana mjipange uende na bwana yako visiti. Msichana aliniambia yeye hakuna visiti anaenda. Unajua mtu kama ni tasa anaweza ongeanga kila kitu. Hakuna kitu tasa aongeangi. Wewe kama wewe ni mgonjwa, pambana na hali yako. Sasa hiyo kijiji kwenye walihamia kwa kijiji. Sasa hiyo kijiji kuna wasungu walikuwa wanapima watoto peke yao. Walipofika kwa hiyo dawa wakapima yule mtoto. Juu nilikuwa naomba sana, nilikuwa naambia Mungu, kama hii maneno ajui kabisa, so ujibu kama Mungu. Kwa yule mtoto kupimwa, yule mtoto akapatikana kwa HIV positive. Yule msichana alikuwa anatukanana, yule msichana walikuwa amenipiga. Mpaka sasa nikaamua acha nirudi kwangu ni settle. Sasa yule msichana akaniita na simu, akaniambia Linet, hebu kuja. Nikamuuliza ni nini, na juzi ndio mlinitusi matusi yote, mpaka majirani wako ndio walisympathize na mimi mpaka wakanirudisha mpaka kwangu. Unaniitia nini? Akaniuliza ile maneno ulikuwa unaongea ni ukweli? Nikamuuliza maneno gani? Si huyu mtoto amepimwa akapatikana ako mgonjwa, na mimi kesho asubuhi, mimi jioni sitakuwa hapa. Akienda kazi juu alikuwa anafanya night shift. Mimi nitauza vitu zangu na niende. Nani anakuambia? Huyo msichana sasa mwenye alikuwa ameolewa sasa wa pili sasa. Yenyewe aliuza vitu, hata sikukuwa vitu za maana, lakini yeye aliona ni vitu akauza. Akaacha yule katoto pale. Sasa kukuja asubuhi akapata mtoto ako peke yake, nyumba iko vacant. Sasa wenzake wanamuuliza, mbona unahangaika na mtoto na bibi yako? Akusimpeleke mtoto, na yeye ndiye amekuwa akilea huyo mtoto. Hakuniletea mtoto. Mtoto alibeba akapeleka nyumbani kwa mama yake. Mimi nikaenda nikachukua yule mtoto. Nikarudi na mtoto, nikapeleka mtoto Liverpool. Mtoto afya yake haikuwa mzuri juu tumbo ilikuwa imefura na tena nywele yake ilikuwa yellow. But nashukuru Liverpool VCT walichukua mtoto moja kwa moja wakamweka kwa matibabu. Mtoto akakuwa na afya, mtoto maisha yake ikabadilika. Mtoto naye alikuwa mwerevu juu mimi nilimpata akiwa na miaka 1 na mwezi 2. Sasa nikaanza kumlea, nikampeleka shule, but alikuwa mtoto mwerevu. So mimi naenda natafuta kibarua, nampeleka shule, jioni yeye anajua kujirudisha. Sasa akaanza kujirudisha juu saa maisha yetu ilikuwa ya kupambana. Sasa hapo akaenda akaoa tena. Akaenda akaongea na bibi ya mtu, wakaelewana, wakaenda nyumbani. Akawacha kazi kwanza, akaresign pasipo mimi kuniambia, akaenda nyumbani. Wakakaa huko, yule mwanamke alipomwacha akasema ati anarudi tena. Nikaitwa nyumbani, nikaenda, wazee wakaniomba msamaha, mimi nikamsamea, akarudi. Sasa venye alirudi akafanya kazi, akaoa tena. Kwa tena yule mwanamke pia akakaa, mara wanakaa mara waelewani, akamwacha tena. Sasa venye alimwacha mimi akataka sasa kurudi juu wanawake akipata anaenda nao ushago. Sasa alikuwa anataka kurudi. Sasa mimi naye sasa nikamuuliza unarudi aje, na mimi nikibarua tu, wewe ukipata kazi mimi siwezi nikakula pesa zako. Sasa unarudi aje? Mimi nikamkubali akarudi. Sasa akaanza kugonjeka ile ya serious mpaka hata hesi akaamka.
Sasa akaniomba, akaniambia, sasa akaniuliza unaweza kunipeleka hospitali. Nikamuuliza kwa nini nisikupeleke? Nataka hospitali gani? Akaniambia kule kuna mnaendanga. Kumbe alishajifichanga, akaenda kwa kliniki nyingine hapo, akapimwa, akapatikana ako positive. Sasa kumpeleka mimi nikampeleka pale, nikaambia mama yake juu sasa huyu mtoto anaenda shule na lazima alipiwe school fees na baba yake ni mgonjwa, ajiwezi hata kazi. Wacha akuje na madawa zake ameze huko, akirikava atarudi. Yeye alimeza madawa. Kupata chakula nyumbani si ngumu kama huko Nairobi. Venye alimeza hizo madawa akarudi. Aliporudi akarudi akiwa na nguvu, akaoa tena. Sasa mimi akifanya hizi vitu zake ama akiona nikimuuliza sasa hiyo anasema anatafuta mtoto. Sasa watu wanamuuliza, hata mimi namuuliza, na huyu ako hapa si mtoto. Anasema nataka mtoto kijana. Sasa mimi namuuliza, kwani wewe ni Yesu unajua utazaa mtoto kijana? Sasa mimi huyu mtoto alikuwa mwerevu na alikuwa ananisikiza sana. Hata alikuwa ananiambia baba alifanya hii na hii wakati ya huko. Kwa so nilikuwa nimempenda. Sasa mimi nikasema huyu ni mtoto, acha ning'ang'ane na yeye. Sasa nikasema hapa nikimtegemea nitaumia. Sasa mimi nikaambia Masi tutafanya aje? Wakati sasa alianza sasa kukua kidogo, nikamwambia hizi ni dawa na hizi ni dawa lazima umese kila siku na uko mgonjwa. Sasa sikumwambia ako ugonjwa gani, nilimwambia tu uko mgonjwa, daktari alikupea hizi dawa umese kila siku. So nikamtegea, nikanunua simu ya kabambe, nikamtegea alarm. Sasa nikamwambia ikifika saa 2 kama sijakuja unamesa dawa. Sasa ikifika saa 2 alarm ikilia, sasa anamesa dawa. Sasa yeye akaendelea na kuoa hivyo mpaka sasa akatoka huku kabisa, akaenda nyumbani. Sasa nyumbani venye alienda akaoa, huyo bibi akashika mimba, mimba ikatoka. Sasa yule mwanamke mimba venye ilitoka, wakaenda hosi, wakaleta wakazika hapo kwa boma yetu na box. Sasa venye walizika na box, huyo mwanamke akaenda, alafu akaenda huko baharini. Sasa simu zake ukipiga simu zake siko mteja, lakini sasa huko aliridhi bibi ya mtu. Alienda akapata bibi ya mtu huko akaridhi. Sasa akiwa nyumbani alipata bibi ya mtu akaridhi. Akaridhi sasa wakahamia huko baharini. Sasa wakati alihamia huko mwanzo simu zake zilikuwa zinaingia. So mimi nikaona nifuatane na yeye nini juu sasa wameshaenda baharini. Ameridi. Baharini ya Victoria. Huko nini? Huko Sori. Sasa wameshahamia huko. Amesi dawa. Anasema chang'aa inasaidia mzuri kama uko HIV positive na unakunywa chang'aa inakupea nguvu. Sasa alikuwa anachukua dawa huko nyumbani. Sasa wale wanakuja kumtafuta, mbona asiende kliniki? Sasa mbona asiende kliniki? Mbona hujakuja kliniki? Mbona hujamesa dawa? Sasa wale ndio wagonjwa wamfuatilie. Sasa mimi niliona ning'ang'ane na maisha yangu. Juu kitu ya kwanza niko HIV positive. Fallopian tube zangu zimeblock. Na shinda nikibleed. So nikasema wacha ning'ang'ane na maisha yangu juu nilienda operation ya kwanza haikufaulu. Natakikana nifanyiwe operation ya pili kufungua hizo tubes sifanye kazi. Mtoto mwenye nilipata na mwaka 1 na 2 months hii ako form 3. Ni venye sasa venye maisha ililemea nilimtafutia shule ya day school. Alikuwa anaenda na anarudi. Sasa saa hii ako form 3. But maisha yetu si mzuri juu saa pale tulitolewa Tiriba na maji. Tukakuja Mlolongo hatuja settle. Sasa ndio kwa maana niko hapa. Nikiomba usaidizi.
niendelee na matibabu yangu. Na asante sana, pole sana kwa matukio yenye umepitia, si ndio? Mungu atakuwa na wewe, atakulinda. Na mtu angependa kusaidia atakupata kwa nambari gani ya simu? Mtu akipenda kunisaidia atanipata kwa namba ya 0721 569945. Asante sana na Mungu akubariki. Na to my esteemed viewers, thank you so much for keeping it locked at Bob Shakula Show. Bye bye, God bless you.